Utakapofika kijiwe kikubwa cha wanamichezo hapa stesheni, basi hutoacha kulisikia jina la Salumu Yanga, moja kati ya mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao wanazungumza kwenye vyombo vya habari na wanazungumza kulingana na michezo ilivyo. Mengi ambayo tutazungumza kwa siku ya leo yatakuwa yanahusu usajili na ratiba ya ligi kuu ya NBC mara baada ya kutolewa siku ya leo na bodi ya ligi pamoja na TFF. Nipo na Salumu kwa ajili ya kujadili swala hilo. Salumu, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zako ndugu? Mimi niko vizuri. 100 chini ya 100. Mimi niko 100 chini ya 100 plus. Sina shaka siku ya Jumatatu leo siku njema kabisa. Tumekuta tena hapa. Niambie ndugu yangu, lete mzazi habari. Salumu bwana, Simba anazidi kufanya sajili zake na amemtambulisha muda mfupi kutoka sasa Nathaniel Chilambo kutokea pale Azam Football Club. Ni mchezaji wa pili kutambulishwa katika dirisha hili kubwa kwa wekundu wa Msimbazi, tukianza na Kevin Nation kutokea Pamba Jiji kujiunga na Simba. Lakini kwa upande wa Young Africans mpaka hivi sasa, licha ya kujinasib na licha ya kutamba kwenye majukwaa tofauti tofauti kupitia afisa habari wake Ali Kamwe, lakini mpaka hivi sasa wametuonyesha sajili moja tu ambayo ni ya Chuga Boy kama mnavyomuita nyie, namzungumzia Abushiri kutokea Fountain Gate. Mpaka hivi sasa hii ya Simba haiwashtui. Mpaka hivi sasa sajili ya pili Nathaniel Chilambo, sasa hivi ni nyekundu na nyeupe. Sisi tunawapongeza kwa sababu ndio kazi yao kusajili na wamesajili. Lakini nachukua nafasi hii kwanza kuomba radhi ndugu zangu wote ambao hawakunena kwa muda mrefu. Nilikuwa nje ya nchi kidogo kwa mazingira fulani, nyenye mnaelewa katika harakati za mtu mweusi. Lakini usajili wa Simba Sports Club kwenda kuanza na Chilambo, kwenda na Chilambo baada ya Kevin Nation, mimi nafikiri wanaendelea kutafuta matatizo juu yao. Wanatafuta nini? Matatizo juu yao. Kwa sababu hauwezi kumtangaza Chilambo. Umeelewa? Mbadala Kapombe maana. Sio maana yake. Wewe Mbadala Kapombe. Kwa Kapombe anaondoka katika game. Sio maana yake. Tunachowaambia waende kusajili. Sisi tumesajili mtu mmoja mpaka dakika hii, bwana mdogo, bwana Abushiri. Kijana mdogo wewe Chuga Boy. Kwa hiyo hiyo sio Chuga Boy. Sema Chuga Star Boy. Chuga Star Boy. Sababu tuna Okelo Star Boy na Chuga Star Boy. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa sana ndani ya Afrika. Kwa hiyo sisi kukaa kimya. Tunajua milipuko yetu. Tunajua malipuzi yetu yakoje. Tunaamini kwamba tunakwenda kujenga Yanga season 6, Yanga ya vikombe season 6. Season 6 ya hatari ambayo itakuwa na timu ya kutisha. Hawa watu ambao wanasajili ovyo ovyo wajipange. Tunataka milio ambao walilia msimu uliopita, milio ambao walia mwaka iwe tofauti. Kwa sababu Yanga hii si Yanga ya kubeza tena. Tumejiuliza vitu vingi, kwa nini vikombe vitu tumepoteza, vikombe viwili vya CRB pamoja na Muungano tumepoteza. Nani kachukua? Huyu alichukua anatakiwa kurudisha vikombe hivi kwa nguvu yote ile. Bahati nzuri msimu huu uwanja utakao tumika ni huu mmoja, Shamba la Bibi. Uwanja Uhuru. Na imani asikimbie mtu. Mimi na akili yangu inaniambia kwa haraka mwaka huu mai wangu atakwenda kuomba uwanja JK Park. Sema na hiyo imekaaje Salumu? Tuliona msimu ulioisha Simba na Yanga walikuwa wakikaa uwanja mmoja, lakini mmoja wao alikuwa akikimbia, lakini alikuwa anakimbia ovyo ovyo. Mai alikuwa anakimbia ovyo, na hiyo hofu yake. Kwa sababu msimu huu ijirudie. Inajirudia kwa sababu yule Mai muoga. Kwa sababu ukiamini unalogwa, utaishi maisha ya kulogwa siku zote. Ukiamini wewe ni bora, hautaogopa chochote kile. Sisi tunaamini ni bora, na ndio maana wale kwenye uwanja wa Azam wamekimbia, wakaenda KMC wakakimbia, wakaenda Meja ya Samuel wakakimbia. Sasa hivi wamerudi wapi? Tunachowaambia, tunashukuru sana bodi ya ligi kutufanya msimu huu uwanja nyumbani wote tunakuwa mmoja. Tukutane pale Shamba la Bibi. Hiyo ndio kesi yetu. Kwa hiyo kuhusu usajili tunawaambia kabisa wakasajili. Hatutaki makelele. GSM wamejipanga vizuri, uongozi wetu kwa maana Engineer Harris na kamati zake kwenda kutengeneza Yanga ya ubingwa wa ligi pamoja na kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo tuna imani ya maswali ambayo tulikuwa nayo nyuma tumejiuliza, tunakwenda kuyatibu. Watakuja kulia watu, watakuja kusoa watu majibu, na kila siku itakuwa kesi Yanga na Noa. Hapa ndipo tunasikia Yanga anaribu ligi, BSM hafai kuongeza ligi ya Bongo. Salumu ndugu yangu, wewe unaniambia bwana wewe waacha wasajili tu, lakini mbichi na mbivu zitajulikana. Waache wasajili na sisi tunataka wasajili. Hatutaki tunakwenda mpaka dirisha dogo. Timu yetu tunadhulumiwa, hatutaki. Wasajili kwa makini ili
tutapokuwa tunakwenda kuchukua ubingwa wetu wa 6 kwa maana Yanga vikombe season 6, tuende bila malalamiko. Hatuhitaji watu walalamike. Huu ndio muda wa milio. Tunajua kabisa wanaanza tunalogwa, tunafanya, hatutaki wasajili ili sisi tukichukua kumbu wetu mwaka huu hiyo kwa mara ya kwanza wakubali ubingwa wa Yanga ni halali. Kwa sababu hajawahi kukubali ubingwa wa Yanga hata siku moja. Kwa sababu sisi tunakubali ubingwa wa Yanga ni halali kwa sababu watakuwa wamesajili mapema vizuri na sisi tunasajili watu wetu. Wao wanasajili vyuma chakavu, sasa vyuma vya kazi. Wao wanasajili vyuma chakavu, sasa vyuma vya kazi. Kwa hiyo utajua vyuma vya kazi vikoje na chuma cha kazi. Hakuna chuma chakavu kitakachofanya kazi katika hata nondo ndio ndio hiyo. Sio ndio imara. Tunaamini kabisa. Tuulizane maswali kwanza. Sajili nyingi inabidi zihusike kwa technical bench ama professional coach ambaye ndo anahusika katika idara hiyo. Simba wana kocha ambaye anaendeleza gurudumu katika msimu huu tunaoenda kuuanza. Young Africans ana kocha mpya. Hii imekaa vipi? Kwa hizi sajili ambazo umeshakusha kuziona, unahisi benchi la ufundi limehusika hasa kupitia kocha? Kwa uongozi makini wa Young Africans unaongozwa na Engineer Harris na bwana mkubwa mzee Sovere, mzee wa Mahela GSM, usajili wote wa Yanga unafanya kutokana na ripoti ya mwalimu. Mwalimu anakuja na kikosi chake alichokihitaji akiwa huko kipo nyumbani. Na ndio maana tunaingia kambini leo. Mwalimu atakuta kikosi chake chote alichosajili yeye, alichotoa maoni yake yeye, atakuta kambini pale. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa uongozi ambao unakwenda kufanya usajili ule unakwenda kwa matakwa ya mwalimu anayekuja kufungusha Yanga Afrika. Ndio maana tunawaambia hivi, Yanga vikombe season 6 ni Yanga moto. Wasajili wasije wakalalamika. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Tumeona ligi sasa hivi ilivyo. Ligi, bodi ligi mpanga ligi ya Simba ataanzia ugenini. Mechi 3 mfululizo anaanzia kule. Ataanza na Kagera, anakuja na Pamba, anakuja na nani wale? Wasingida si nani? Ataanzia mikoani. Sisi tuna mechi moja. Sawa? Ugenini. Mbili nyumbani. Kama kuna mipango yoyote waiweke, lakini mipango hiyo iendane na kocha sasa hii. Hiyo kwani ina shida gani? Kwetu haina shida, ndio maana nimesema hivi, wao wanasajili vyuma chakavu, sio vyuma vya kazi. Hiyo ratiba yao, hata kama wanabebwa wao, akili yao wajua wanakwenda kucheza na Yanga Afrika. Tunachohitaji sisi ni kuchukua ubingwa mara ngapi? Mara ya 6. Kwa hiyo ligi hii ama ratiba hii ya ligi ambayo imepangwa pale kwetu Yanga Afrika ni kweli tusitua kidogo, kwa sababu hata msimu uliopita nani alianzia ugenini mara nyingi? Simba alianzia ugenini mara nyingi. Nakumbuka msimu uliopita. Si ndio? Kwa hiyo kama wanapanga wapange wanavyoweza wao. Yaani wewe uliona Young Africans alistahili kuanzia ugenini aje amalize nyumbani? Mimi ninaamini waliopanga ratiba ndio wenye ligi yao. Na ndio wanaopanga Yanga anzie wapi, Simba anzie wapi. Haipangwi ligi kwa ajili ya Simba na Yanga. Inapangwa ligi au ratiba kwa ajili ya timu zote 10 na ngapi? 16. Umeelewa? Kwa hiyo aliyepanga timu hii, mimi na ligi ratiba hii, mimi ninaamini kabisa ameheshimu vigezo na masharti. Tunachosema sisi, lengo tunataka waamuzi sahihi ambao watatambua thamani ya vilabu, usajili wa vilabu. Hata wale walikuwa wanalalamika timu yao wataitoa hapa Bongo kupeka sehemu nyingine, wasirudie kulalamika tena. Wapewe haki zao, kikubwa ni haki tu wachezaji kwa maana ya waamuzi wakachezeshe ipasavyo. Umeelewa? Lakini hii ratiba naona kama watu wamekurupuka ili Yanga hajafeli. Tunawaambia hatutofeli, tumejipakulia mapema Salum. Tunawakumbusha. Sisi ndio klabu tunawakumbusha mara nyingi Simba watu wengine wasiojua. Umeelewa? Ili kama kuna makosa madogo hakuna, maana nimesema hivi. Sisi kama wao wamepanga ili kudhulumu Yanga, sisi tunakwenda kuonesha mpira mzuri kwa ajili ya ubingwa msimu ujao. Maana mmepewa room ya kusajili wachezaji wengi zaidi kulingana na ratiba itakavyokuwa. Ndio basi tumekubaliana na hilo. Nasema kama wamepanga kuisaidia basi kazi ni kwao. Lakini kama ratiba sahihi, mimi na imani Yanga kwa ubora wetu tunafanya vizuri msimu. Hatuogopi ratiba yetu. Sisi yote kwetu kambi, na ndio maana wengine na mama tu. Wametoka Azam wamekimbia, wameenda KMC wamekimbia, wameenda Manchester City wanakimbia. Sasa hivi mwaka huu wataomba kwenda JK Park. Na mimi na JK Park hapo. JK Park hapo. Kidogo chekundu. Simba waende pale, wakaombe, watapewa. Tutafuata pale pale. Tunakabia kukimbia uwanja, na uwanja mmoja sasa Shamba la Bibi, waje tukutane pale. Na bahati nzuri tunakutana Malaizi. Tunakutana kwenye ngao ya jamii, sawa? Na kwenye ligi. Patamu hapo. Maji utaita mma. Mma. Tena mma 3.
matamu hapo takutamu. Hilo jiulize. Hao magoli yao wakifungaga wanasema wamenyimwa. Sawa? Wayaone. Funga goli mawili matatu kuone. Jana Spain kashinda goli na watu akamwambia sio goli mwamuzi. Kwa sababu kazi ya mwamuzi imekubalika, amelalamika. Huku kwetu ya mambo akifunga mwalimu goli la mbali offside, oh sio goli. Unalalamika tumenyima goli. Hapana. Sajilini, tunasajili, twendeni kutafuta bingwa sahihi msimu unaofuata. Lakini mbona kama mnaviziana hivi kwenye usajili? Sio tuviziani, hasa kwenye kutangaza. Wewe unavyotaka wewe, sio mpaka mimi niishi unavyotaka wewe. Wewe una maisha yako ya kuishi. Wewe na formula yako ya kutangaza. Mimi na formula yangu kutangaza. Kwa nini unataka ya kwangu? Tumeona vizuri. Kwa hiyo sio kuviziana hapa hakuna. Mimi ninachokiona wao sio utaratibu wao ni huu. Wameamua kutangaza muda huu na sisi tutangaza kwetu. Wao wasubiri. Shida nini kwani? Kutangaza? Utajua wote. Kwani haiwezekani tukatangaza hata wachezaji kama Yanga anaingia tumepanga vizuri kambini leo. Sisi tumepanga vizuri ratiba yetu. Sisi wakati ligi inaendelea, engineer anafanya usajili. Ligi inafanya nini? Inaendelea. Engineer anafanya usajili. Kinachofanyika hapa tunasubiri siku ya kuwataja, siku ya kuwatangaza. Umeelewa? Ndio tunasubiri sisi hapa. Tuna taratibu wetu tunatangazaje. Ndio maana tumesema kambi inaingia leo, tunaanza Yanga inaingia leo kambini. Geti la kambi liko wazi. Kuanzia pale kama unataka kuona Yanga ina nani, njoo pale. Sisi tutamtangaza mtu tayari kashaona picha ya Yanga anafanya kazi. Sasa hapo si siri, itakuwa sio siri tena. Sio siri, utaona hii ni mali yangu mimi. Wewe unataka wazi ya nini? Kwani kuna shida nikijua Salum? Wewe adui yangu mimi. Unataka kujua ya kwangu mimi. Mimi yako sitaki. Unamfichia nini huku uwanja unaenda kudhihirisha? Bila mchezo wa wazi utamuona, utafika wakati utamuona. Wewe kaa subiri, wewe cha kufanya muda huu. Weka vyuma vyako. Panga vyuma vyako. Sawa? Ili mimi ukiviona vya kwangu usistuke. Mimi na shida yangu kusurprise wewe. Wadogo wadogo wote tunakimbia wanawayo mapema sasa hivi. Huyu kashaitwa jezi, huyu kashaitwa nini sijui, huyu kasajili wachezaji, sajilini. Ili mkubwa wa kambi akishakuja akifanya ya kwake wote inakuwa big up na sauti. Kwa hiyo mimi sio watu face, tunachowaambia wasajili, sisi tupo nyuma yao. Tutasajili na sisi tumeshamaliza usajili. Tutatangazia na wataona wote kwa ajili ya kushindana na sisi. Lakini uoga huu na Salum. Hatuna uoga. Sisi ni formula yetu, ni utaratibu wetu. Kuna uoga na utaratibu. Kwa sababu lazima tukutane, lazima utangazie. Umeelewa? Wewe unataka Chilambo leo, juzi umemtangaza Kevin Nation, nani kupiga makelele? Kwa utaratibu wako, mimi natangaza mmoja wa kwangu, wewe unaumia leo. Yaani inakuhusu. Kwa subiri mao yangu yaone, mimi nashusha vitu. Mimi hapa nasubiri watu kupokea watu airport pale. Basi. Wewe tangaza, sajili. Airport sasa. Tuna muda wetu. Sasa mgeni unapokelea hapa Kigoma? Kwa story kama za ngoma zi. Kuna biashara hakuna. Fabrice ngoma. Kaka wakati ushapita, sio Yanga hiyo. Hiyo airport hiyo. Nasema sio wewe peke yake. Wao wengi wanataka kuibiwa wakaibwa pale pale. Wameibwa pale kila mbutu wameibwa hapo kuona. Watu wengi waliibiwa pale. Lakini tunasema Yanga season 6 ya vikombe inakwenda kisasa zaidi kwa sababu uongozi wake ni uongozi makini, hatuna shida. Tunachohitaji makombe na mwalimu akitua hapa watu wake ambao wamesuggest waje kufanya naye kazi. Ndio atakaowakuta. Kambi iko leo inafunguliwa, watu tunakabisha sana Yanga. Shukuru sana Salum. Mimi sema asante sana ndugu yangu. Ciao, next time.